no plan, they have no agenda, they have no ideas on how to take Kenya forward. And that is why they have run away from the debate. And we are telling them, on 9th of August, we will expect you in the ballot. Vile mimi ninaona, hawa majamaa wametoroka kwa debate, hata kwa uchaguzi wanaweza kutoroka. Nyinyi mnanielewa? Tunanielewa? Mimi, I want to encourage my competitor, Mr. Kitendawili. Tafadhali, wewe kuja kwa debate. Mimi nakungojea kwa debate. Kwa sababu wa Kenya wanataka kujua. Hii tibi mnatialala ni kitu gani? Wa Kenya wanataka kujua. Hizi hadithi zako za hekaya ya Bunuwasi ni kitu gani? Hata kama huna sera, hata kama huna mpango, at least ukuje utueleze maana ya TIBIM na maana ya